Nilitangaza nikiwa hapa ya kwamba wizara yetu ya mambo ya utalii na wanyama pori tutaketi chini na county government yenu ili tuhakikishe ya kwamba ile mapato inatokana na haya mbuga za wanyama wa pori national park. Pale nyuma hakukuwa na mpango sawa sawa. Sasa tumekubaliana tutagawana katikati hiyo mazao, hiyo mapato yote. Wewe mungwana utachukua 50%, mimi nitachukua 50%, tuendeleeshe mambo ya ama namna gani? Tunaelewana? Ndio hawa wanyama wasiwe ati kazi yao ni kuumiza mazao yenu na kuumiza wananchi hapa. Pia mupate mapato kutokana na ile rasilimali iko hapa Taita Taveta County. So the parks that are here, I have said we are working on a program to make sure that the revenue that is going to come from the national parks in Taita Taveta County, the revenue is going to be shared 50% national government, 50% county government, so that we can support the development of this place.